Tuliamuka mapema kwa sababu tumekuwa na kazi ya kuanzisha mabarabara kadhaa katika mji wa Bungoma Town. Leo asubuhi nilipita hapa kwa miguu nikienda kufungua barabara ya kutoka Wings paka kwa Mbeya Junction. Tumetoka hapo tumekuja hapa barabara yenye inapita mbele ya Moi Primary School. Pia tumezindua. Tumekuja hapa pia tuko tunataka kuzindua hii barabara hii. Hii barabara ya kutoka hii Chewai inaingia barabara ya kutoka Maningo paka Adatia. Hiyo barabara tunaenda kuweka kabro. Pia kutoka barabara ya kutoka Athlink kwenda paka Buckles. Hiyo pia tunaenda tumezindua siku ya leo. Tunaenda kuweka kabro. Na mimi nataka kuambia watu wa Bungoma. Tumeanza hii mwaka wa 2020. Tumesema barabara zetu za Bungoma Town tunataka ziwe barabara za kabro. Kwa sababu kabro inadumu. Kwa sababu kabro the cost ya kabro ni cheaper kuliko cost ya lami. Leo tuko nazindua barabara hapa Bungoma Town. Niko natoka hapa natembea paka Bungoma High School. Tunaenda kuzindua hiyo barabara pia. Tunatoka hapo tunaenda Sunrise. Sunrise baada ya Blue Waves inapita Sunrise paka barabara ya kuingia Marel. Hiyo pia tunaenda kuweka kabro. Hello? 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 Sasa sisi hii mwaka nataka kuambia wakazi wa Bungoma. Tunataka kupanua Bungoma sawa sawa. Mumeona barabara ya dual inaendelea. Mwenyezi Mungu akikubali next year June 2021 hii barabara ya dual itakuwa imeisha. Sasa nataka kuachia hapo. Oh,